mwisho wa karibia ndugu kwa wana wa Mungu. Maandiko ndivyo yasemavyo, ndoto ya ajabu alifunuliwa Danieli. Sanamu iliyo mshangaza mfalme Nebukadineza. Mwisho wa karibia ndugu kwa wana wa Mungu. Maandiko ndivyo yasemavyo, ndoto ya ajabu alifunuliwa Danieli. Sanamu iliyo mshangaza mfalme Nebukadineza. Ilikuwa dhahabu fedha kifuani, tumboni hadi miguuni vilikuwa shaba na chuma. Nyayo zake nusu chuma na udongo, likashuka jiwe, ishara ya kuja kwa Yesu akiwa ni mfalme. Mfalme atasimamisha ufalme usiokwisha milele na milele zote. Sadie.